Mambo vipi wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, Afrika Mashariki? Karibu sana katika Caleb Koyo on YouTube mzee online. Na leo tunaongelea msanii Willy Paul ama Willy Poze. Willy Paul msafi. Hate him or love him, this guy is talented. Akona talanta fulani kubwa sana. Na Willy Paul alianza muziki kitambo akiwa mnyonge, na siku hizi sio mnyonge tena. Mambo ya Mungu haya, unajua. Sai amekuwa on the headlines with Tiger Wana, alifanya na Size 8. The guys have been talking a lot of stuff about this song. Lakini the truth is, it's a beautiful song. Kama ni gospel ama sio gospel, siye zisema. Mwenye hukumu ni Mungu tu. But from where I sit, mwenye nimeka miguu hivi, it's a beautiful song. Size 8 alikuja vizuri sana on the song, Willy Paul alikuwa freshi. Na dancers walikuwa amazing. Na ngoma iko sawa. Teddy B alifanya kazi fresh on Tiger Wana yake Willy Paul na Size 8. Msanii inasemekana kwamba anaiga Diamond. Ndio akaiba pia jina Msafi. Inasemekana kwamba aliiba jina Msafi kutoka kwa Diamond. Lakini jina inamfaa sababu ni Msafi, unaweza ona katika hiyo picha nyuma yangu hapo. Ni Msafi, hatuwezi kataa. Shida yangu ni moja na Willy Paul. Na ni shida nzuri, sio shida mbaya. Ni kwamba tunaweza ona Diamond amevaa nguo fulani leo, alafu next week tuone Willy Paul amevaa the same clothes kwa video ameshutia. Hata hii Tiger Wana kuna nguo fulani hivi alikuwa amevaa ambazo zina ni color same na za Diamond. Hatuwezi sema sababu, maybe wana shop pamoja, hatuwezi jua. Maybe wanaenda kupiga shopping pamoja, ama wako na mindset same, yani hatuwezi jua. Lakini Kenya tunapenda sana muziki wa Willy Paul. Na Size 8, Tiger Wana, man, that song is amazing. Enda YouTube sahi, uitazame, na kama kuna radio, request mazee kwa radio yako, na kwa TV pia request. Lakini, ushaifikiria Willy Paul sababu anakaa kupenda Diamond sana ki-fashion, ki-mziki, ki-style. Ushaifikiria Willy Paul afanya kazi pamoja na Diamond. How can that be? Imagine a song yenye iko na Willy Paul na Diamond. How can that be? We know Diamond is a big artist, ako freshi, Willy Paul pia ni mkubwa, ako fresh pia. Imagine a collab between Willy Paul and Diamond. Wangapi unataka hiyo song ifanywe? Collab na kati ya Willy Paul na Diamond. Moja wao ni mimi. Willy Paul, mahali popote ya huko maze. Umependa sana kufanya kazi na Diamond. I watched actually a clip, anaitwaje? William Tuva, aliwalink up pamoja. Diamond akacheki ngoma ya Willy Paul. Ilikuwa Lala Salama. Song ya Willy Paul ya kitambo kidogo, Lala Salama, alicheki. Tukafikiria kwamba maybe wangefanya kazi pamoja. But back then, Willy Paul was not that big. Lakini sasa ashakuwa kubwa Afrika nzima na dunia nzima. Na sisi kama wa Kenya, sisi kama watu wanaopenda mziki nzuri, tunapenda Willy Paul na mziki yake. So kolabo kati ya Willy Paul na Diamond, inafaa ikuje. Willy Paul akona pesa ya kulipia kolabo na Diamond. Na sio tu lazima alipe. Anaweza kafanya free sababu ni msanii ambaye akona numbers on YouTube, on Facebook, on Twitter, kila mahali. Na akifanya biashara pamoja na Diamond ya mziki, inaweza enda kubwa, inaweza enda viral. Ni kolabo ambayo tumekuwa tukingojea sana. Sasa kwa wapenzi wote wa mziki Tanzania na Kenya, tunangojea kolabo ya Willy Paul na Diamond. Najua watatazama hii clip. Na Kenya nimesema hapa basically ndo kitu watu wanasema mtaani. Vipi Diamond na Willy Paul wafanye kazi pamoja? Title ya song sijui. Dancers wa song pengine watoke Wasafiri Records, ama Willy Paul achukue wa dancers walikuwa kwa Tiger Wana wakuje wa dance hapo pia. Lakini kwa dressing hivi hapo ndo sijui. Sai itabidi wamevaa same kama Sauti Sol kitambo, kama piga masuti same kidogo, wamekuwa wajanja kidogo, wanapiga tofauti. It can be one big song. Na East Africa tuna insist kwamba Willy Paul afanye song na Diamond, ama Diamond afanye song na Willy Paul. It's not about them, basically. It's not about Willy Paul or Diamond. It's about the audience, what the audience wants. Na right about now, at the moment, audience inataka Willy Paul na Diamond wakuje on one song. Na yendo tunangojea Nike drop, ama kama kuna story kama inaenda kufanyika hivi, utakuwa unazipata exclusive for the first time. Kama hivyo katika Caleb Koyo on YouTube, una subscribe katika hizo handle ambazo zinapita hapo chini. Usishangae sana yani, usibungae yani, una subscribe. Alafu kama kuna video mpya burudani hivi, sports, kila kitu unafikiria kwa akili yako, ndio tuko nayo yani. Tunakupea, unaipata, una subscribe, una watch, una share habari zote za maana za kishua,
burudani, burudani, kesi baadaye.